Kuna tear gas. Ah, kwa karibu saa tano ya usiku, likuwa tuko kwa nyumba.
na tukasikia kama tinga inakuja. So wakati ilikuja tukafia level inapita. Kidogo tukaona sasa imeingia kwa hapo imeanza kubomoa, ilianzia hapo kwa gate. Ikagonga gate ikaangusha chini. So vile iliangusha gate chini alafu ikateremuka namna hivi. Sasa ikaenda huko pande ya nyuma. Ikaenda kwa swimming pool hapo tena ikabomoa. So wakati ilibomoa swimming pool tena ikapita sasa ndio ikaingia kwa uwanja. Sasa ikaingia kwa nyumba kubwa. Alafu tena ikaanza kuibomoa. So vile ilibomoa zile kwa feel level sasa wataenda namna hivyo. Tena ndio ilibidi tena ikarudi reverse. Sasa vile ile reverse sasa ndio ikaingia kwa nyumba zetu zenye sisi tunakaa sasa. Ikaanza kuzibomoa hapa. Ndio ilipita sasa ikakuja tena ikaanza kubomoa hapa mbele. Tulikuwa tumejaribu kutoa vitu vingine. Vitu tulikuwa tumejaribu kutoa. Lakini sasa kuna furniture zingine zilikuwa bado ziko. Hizo watu wameng'oa zote zimepotea zimeenda. Huyu nimekuwa nasukuma mkoteni kukuja na kuja hapa niko kazi yangu ya kawaida ya kibarua. Napata watu wanabeba vitu hapa walikuwa wanabomoa wanabeba vitu. So mimi nikabahatika kuchukua chuma yangu moja. Nina huzuni sana. OCS ameninyang'anya chuma yangu, amenisukuma, damu ndio hii inatoka. Tafadhali serikali, naomba rais William Ruto. Naomba gavana wangu Cleophas Malala. Nisaidie Cleophas Malala na kuomba. Nimenyanyaswa, nimeumizwa. Gavana wangu Cleo Malala, na kuomba tafadhali nisaidie. Namba 2, nimekuwa na chuma, askari amechukua chuma, ameziweka hapo. Ninaomba uchunguzi ifanyike. Rais, naomba utume watu wako ground waangalie hizo chuma ambazo wanachukua wanapeleka wapi. Kwa sababu kitu ya kwanza wanakuja wanatufukuza, wanakuja wanachukua chuma pamoja, wanachukua wanaweka gari, wanaenda wanauza. Hiyo na gari nayo inaenda mpaka station. Na gari ina number plate. Gari haina number plate. Mkokoteni yangu ndio hii walikuwa wamechukua, tafadhali. Naomba mnisaidie serikali. Akinyanyasa ajue. Kwa majina mimi ni Tony kutoka Maraba. Mimi na huzuni sana sababu hapa Kakamega. Sisi ni wakazi hapa Kakamega, na sisi tulifurahia wakati mheshimiwa alisema anataka kuzindua nyumba za bei nafuu, na kweli tunaona kazi inafanyika. Sasa tunashindwa wakati serikali inafanya kazi yao. Mimi nashangaa serikali nayo maskari wanaingilia, wanatuletea shida wakati vijana wanasaidia serikali kuendeleza mipango yake. Polisi wamekuja na nini? Na gari haina number plate, hatujua napeleka wapi. Sasa mimi nashindwa. Mimi nataka niambie serikali iliyoko mamlakani, no situation is permanent. Hata wao watafika mahali watangoka, mwingine ataingia. So there is no way tutaruliwa ni kama sisi atuishi Kenya. We are born in Kenya and we are Kenyans, and the sovereign powers belong to the people of Kenya. Yeah. So hizo vitu zenye wanatuambia watuachie. Waindi wameishi hapa muda mrefu. Tuchukua hata manyoka zao zenye wamefuga hapa, hata si tuende tufuge nyumbani. Bwana, iko mimi nimeingia kwa nyumba moja hapa katikati, nimebeba kobe moja, mimi nadhani nimebeba pesa, kumbe ni kobe. Na nyoka bado ziko hapa, wamefuga hapa milimani. So mimi sikatai kazi ambayo serikali inafanya. Inafanya vizuri. Lakini watu wachie, hata sisi tulioko na njaa pia sisi tuchukue kidogo ambayo iko, kwa maana hizi mabati hatuna hata mabati ya kujenga nyumbani. So nikichukua hata mabati moja niende nijenge, makosa iko wapi? Lakini at the same time imebakia kwa maaskari kugrab na kuleta malandu kurusa kubeba vitu ambazo hata si zao. Nimeshukuru President Ruto kusema nyumba mbaya hivi zipomolewe. Naona kama uchawi inaishi hapo mlimani. Na hii uchawi vile naenda, ndio hata nashukuru vitu zingine zetu tunaona ziishe na ukora mingi ziishe. Sasa hii polisi inakunyanyaza, lakini tunaomba mheshimiwa Ruto utusaidie. Sisi kama maasula hatuna kitu yenye tutaweza kuenda kuiba na polisi kuumize. Tumeshapeana, tunataka kuingia yangu nayo. Uchawi yenye naona hapa bwana, nimeona kope saizi kama ng'ombe. Sasa hiyo ndio kitu yenye imenishangaza bwana, imekojoa hata makojo karibu ndo mzima. Na hiyo nyoka yenye nimeona hapo ndani nimeichunguza niitafute, nikaiona hivi nikashindwa hata ndaanza kushika aje, sababu si kondo. Hiyo ni kitu yenye maiona. Tumeshuhudia ubomozi wa manyumba katika kaunti yetu ya Kakamega.
katika Mlimani Estate. Kuna watu wamekaa hapo zaidi ya miaka 30, miaka 40, miaka 50. Na waliakwaya hizo nyumba kwa serikali kulingana na wakati ule wakati serikali ilikuwa imezitangaza. Na saa hii hao watu wamepomolea hizo manyumba, wanalala nje. Tunataka kuomba serikali ichukue hatua ambayo si hatua ya kumuumiza mwananchi. Watu kulala nje kwa baridi, na wamechenga, wameweka resources zao kwa nyumba ambazo wamechenga pale Mlimani, sisi kama wananchi wa Kakamega tumekataa. Na tutaziti kusimama na wale ambao wamepomolewa manyumba, na tunataka haki yao itendeke. Watu wanapewa notice, watu wanaambiwa kwamba ile njia ya ubomoaji itachukua structure fulani, na kuonesha kwamba watu walikaramika. Kama ikiwezekana kuna compensation, ndio watu wapate soft landing ya kujua kwamba maisha yao yuko hatarini na inatakana ianze afresh. Uwezi enda tu mahali na unaanza kupomoa nyumba za watu na kutojali karama yao yenye umekuwa nayo. Pia sisi tunataka hii Kakamega ikuwe city. Kuna vile hizo nyumba zinakuja kujengwa ndio, lakini inatakana kwamba sisi pia tuheshimu na tujue kwamba ile structures zenye zinakuja zikuwe na umuhimu kuonyesha kwamba Kakamega County itachukua ile city status yenye inahitajika. Na kisha tungelipenda pia kuwaeleza wale watu ambao wanabomolea watu nyumba. Leo hii tumesema kwamba muache. Kesho saa 4 kamili tutakuwa na mswada ndani ya assembly ya kusema kwamba waache kubomolea watu wa Kakamega nyumba.